Mandare hoy. Raraka hoy. Raraka hoy. Asante sana. Wananchi wa mjambo. Mko gangari. Mko gangari kinoma. Wacha kwanza bwana mbunge Olosh asalimu nyinyi. Haya Ruaraka oye! Wapi jeshi ya baba Ruaraka? Wangapi wanasema baba bado yuko? Baba alirudi kwa bafu, ameoga, amerudi sokoni. Munasikia vizuri? Baba amerudi soko. Wale watu waliiba kura ya baba, wasifikiri walikuwa wamemaliza baba. Baba amerudi. Hakuna njia inawezekana. Nairobi County tulikuwa tumeshinda wajumbe 13, county rep, women rep, na bado wanasema ati wameshinda. Western Province tulishinda. Kisumu County tulishinda. Coast Province tulishinda. Wapi tulishinda. Tuko na magavana, wabunge, women reps marudufu zaidi. Hii ushindi ilikuwa ni ya baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kukuambia hivi, giri baba ni okubichamo binodeu. Okubichamo. Okubichamo. Alafu wakasema kwamba hii serikali ni ya hasla. Serikali ya hasla. Cabinet mumeona hasla. Ma-PSS wale waliwekwa shortlisting, mumeona hasla. Nyinyi munajua kitu inaitwa stock exchange. Ya boda boda, dije mama mboga. Onge yo stock exchange nade. Ati boda boda, achukue pesa ile imebaki. Ilikuwa ni 700, ukaweka petroli imebaki 200, utalipa ngapi karo? Utalipa ngapi sukari? Utalipa ngapi fees na pampas? Alafu ati vijana ati kijana, wewe mama mboga, enda kwa stock exchange, ati ile pesa ilibaki uende ufanye nao biashara. Washindwe kabisa. Asanteni sana.